Sante mheshimiwa Dindi Nyoro wa mwisho kutusalimia, sababu nilisikia mheshimiwa Moroto akisema iko vijana wengi hapa. Hapa West Pokot, si wako vijana mko? Na pale bunge tuko na warembo wengi. Na huyu hana mwenyewe. Anaitwa Njeri, mheshimiwa Njeri kutoka Kirinyaga County. Your Excellency, the President, Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed. Na watu wa West Pokot County, bwana sifiwe, bwana sifiwe tena. Mimi naitwa Njeri Maina, mimi ni mama county pale Kirinyaga. Na unajua mheshimiwa rais ulipoa kazi na watu wa Kirinyaga County. Na nilipofika hapa nikaangalia, nikaona weather sio mbaya, nikaona kuna shamba, nikaona kuna kaa green. Nikaangalia kala ya watu, nikaona na yangu pia inaweza ingiana kidogo to mix. Alafu nikashangaa, lakini lugha, na nikasikia wanazungumza Kiswahili. Nikasema ala, hapa nitajipanga, sindio? Na unajua sasa nimesikia shida mkonayo ni ya ngombe, sindio? Ngombe zote tukusanye, tupeleke Kirinyaga County. Mimi niko tayari, nibaki hapa West Pokot County. Tumekubaliana hayo maneno? Na tunaona ya kwamba mzee wa boma, bwana Rigiji yuko. Kwa hivyo maneno yako sawa sana. Asanteni sana na wapenda, Mungu wabariki. Haya, vijana wa West Pokot mkijipanga. Mzee wetu Rigiji atapokea ng'ombe. Lakini namba yangu ya M-Pesa ni 07. Ya M-Pesa munitumie, ng'ombe tutapelekea Rigiji, Deputy President, ili apeleka Kirinyaga.